Habari, karibu Kitabu Biashara. Mbele yenu ni ukurasa unaonyesha dashibodi ya mwenye biashara au muuzaji. Kwenye dashibodi kuna vitu vifuatavyo. Ukijaribu kuangalia kwa juu kabisa, sehemu alama ya vimistari vitatu, hiyo ni sehemu ambayo ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye moduli au vipengele vya Kitabu Biashara. Lakini pia ukiangalia sehemu ambapo kuna alama ya kengele, ni sehemu ambapo muuzaji au mwenye biashara atapata taarifa mbalimbali. Lakini pia ukiangalia sehemu yenye vidoti vitatu, ni sehemu ambayo ukiibonyeza itakupeleka moja kwa moja sehemu ambapo inakuonyesha kuhusu sisi, sera ya faragha, mazoea ya usalama, eneo letu, wasiliana nasi, na pia sehemu ya kuondoka. Lakini pia sehemu nyingine ya muhimu na yenye ya uzuri zaidi ni sehemu ambapo unapoweza kubadilisha lugha. Sehemu hiyo ni unabonyeza button ya blue kuelekea kushoto, kupeleka kwenda kwenye English, lakini pia kutoka kushoto kwenda kulia kupeleka Kiswahili, ambapo sasa hivi ndipo tulivo. Lakini pia sehemu ya kikamera ni sehemu ambapo unaangalia wasifu wa muuzaji au wa mwenye duka. Katika sehemu hii utaona kuna sehemu ambapo unaweza ukapakia picha ya mwenye duka au ya muuzaji, lakini pia kuna jina la kwanza, kuna jina la mwisho, pia kuna sehemu ambapo kuna email yake, kuna namba ya simu, na pia siku ambapo alipojiunga kwenye Kitabu Biashara. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambapo unaweza kubonyeza ili kuweza kubadilisha neno la siri. Pia tukiendelea kuiangalia dashibodi ya mwenye duka au muuzaji, tunaona kuna sehemu ambapo kuna portfolio ya duka. Portfolio ya duka, sehemu hii inamwezesha mwenye biashara au muuzaji kuona hali ya duka langu, lakini pia kuona faida au hasara kama ameweza kupata. Pia kwenye hivyo viboksi kuna sehemu ambapo unaweza kuona mauzo ya bidhaa, mauzo ya huduma, utaweza kuona gharama, utaweza kuona gharama ya ununuzi. Lakini pia kuna rekodi za duka za kila siku. Katika hizo rekodi utaona rekodi za leo, utaona rekodi za mwezi huu, utaona rekodi za mwezi uliopita. Rekodi hizo ni zifuatazo: mauzo ya bidhaa, mauzo ya huduma, gharama, bei ya kununua bidhaa, jumla ya bidhaa zilizouzwa, pia na faida. Mambo hayo yote au taarifa hizo zote utaweza kupata kwa kila siku au ndani ya huo mwezi au kwa mwezi uliopita. Lakini pia tukija kuangalia kwa juu kabisa, tunaweza kwa kuona sehemu imeandikwa chuja. Hiyo ni sehemu ambapo unaweza kuangalia branches zako au matawi ambayo umeweza kuyatengeneza kwenye maduka tofauti yaliyoko sehemu mbalimbali. Asante na karibuni Kitabu Biashara. Kwa pamoja tunaweza.